aja. Mau nak gua tak ambil ni leo. Iya, mau nak orang cari siapa ini sih? Cari bu ni. Cari bu pun tu bisa. Kue malah kini memang. Kue malah. Dia nak ambil ni leo. Cari bu kan. Yalah. Lah. Sini tak boleh kau nak hai. Karibuni. Asante. Za tangu nilipokuacha. Ah, nashukuru tu mwana. Bibi, mbona moja na mgeni? Nani? Huyu mke wangu. Kwanza nitaka peke yake. Inakuwa mkaburi. Na maanisha? Hakuna kukaa peke yako. Na haswa mimi na wewe ni Muislamu. Vitabu vyatuambia kwamba wamasna wa salasa wa arba tuwaoe wawili, tuje watatu, tumalize wanne. Ndio tukiwa hatuna uwezo. Niwe na wewe peke yako, lakini mimi uwezo nao. Ndio tayari nishajiolea. Lakini mwangu ulikuwa unaniambia kabla hujaoa. Hiyo sio haki. Umeshaona niletea tu mke hapa. Kweli? Sina taarifa. Mke wangu, mimi nakujua wewe Ifa. Ifa faulu faulu tu. Wende fanya vurugu. Usende kubali. Na mimi nikaona anioe halafu nje nikutambulishie ndio nishakujitambulishia hichi kifaa kutoka Oman. Ukiweza ni sheria, mtu weka tuhusia. Ukiweza ni sheria.